to kiam kama changa lo pa mi selewi kama kosa to me fanya rabana tambie mungu to jirudie atwezi kushindana nawe maulana baba tomba utusaidie kwenda nimi simya mababu. Watazamaji wa Asovu TV, tunawakaribisheni kufuata makala haya. Jina langu ni mtayarishaji ni Mazambi Mpengewa Kulitete. Leo tumepata neema kubwa ya kuweza kutembelea sehemu ambapo baadhi ya wengi walioathirika na mafuriko kwa mji wa Uvira tarehe 17 Desemba mwaka wa 2022 wamepatikana. Na bila shaka hapa ni kwenye kanisa la Washika Sabato tukiwa kata ya Kakombe Kasenga, na pia tutapata nafasi ya kuweza kuzungumzia na wale ambao wanapatikana huko Kavimvira. Ni kwenye kata ya Kavimvira, ni maeneo mbali kidogo na hapa kama kilomita 7 hivi. Watazamaji wa Asov TV, kama jinsi tumekujuza kwamba leo tunatembelea kwenye kanisa la Washika Sabato ya Uvira, ni eneo nzima ya Kasenga kwa Avenika Savubu, na tunakutana na wandugu ambao wamekimbilia hapo. Jambo ndugu. Jambo sana. Unaitwa nani? Inaitwa Msebu Kocha. Uko hapa namna gani? Tuko hapa kwa magumu ya maji ya Mlongwe. Kama tatueli tukute watu tu wanajua. Na sio sie tulipendelea matatizo yanayokuwa tu anatuambia sisi tunyeka via Mlongwe, na lakini sisi tuko barabara kama ya tatu kutoka kwa Mlongwe maji tukuta na nini tunajikuta kama tuko bayatima paske sasa tunajikuta tunapata magumu wa raisi wala viongozi hatujali, tunasikia huruma sana. Kwa sasa mlitoka namna gani ile tarehe 17 mwezi wa 12 siku mvua imenyesha, mlitoka nyumbani namna gani? Tulitoka maji ilifika kwa wingi wa kushtukia watu walikimbia kuacha vitu vyote munyumba na nini, manyumba kubomoka na kuali ilifikia hakuna mtu kumbesa itoka hai piko mwali toka watoto wajirani wa kuokolea watoto na watu baki. Ilikuwa ni kamustrofiki, anza kwambia chilikuwa ni vitu vyenye mtu akutegemea, manyumba kubomoka wajirani nini na maji ilikuwa yani ni kitu kene hakuna mkuu anategemea juu. Tulikuwa tunajua ile ilipita njoo ya ajabu, kumbi njoo ya ajabu kupita ilipita. Na kwa sasa vitu vyote vimeenda, hapa mnaishi je? Sikufuchiki tunaishi kwa masomo, kula ni matatizo, kuishi ni matatizo. Basi kama unaishi kwa masomo, godoro hauna, shuka hauna, ni vitu vya kujikungaunga juu uishi na watoto na familia ni vigumu sana. Me hakuna gisi paske ichi yetu na kama ni uzaifu, haitusaidi kitu, hatujali, hatuna viongozi na nini, tunavumilia tu paske hatuna jinsi. Wakubwa wa nchi kama wangewaambia muhame eneo hili wawatengenezee sehemu nyingine mbali na hapa ambapo mlikuwa na viwanja vyenu na nyumba zenu zimebomoka, je, mnaweza kukubali jambo hilo? Hakuna mwanza katafa fasika watatuambia kwa tutahamia, patakuwa sekirite kwanza ya kwanza. Pili tupate maji, tatu tupate umeme. Sisi tuko pre kuishi ile fasi paske unajua kama mwanadamu ni maji ya kwanza, pili ni umeme, pili pakwe sekirite ae kuishi, anajua talata la muka, tuko razi kwenda kuishi ile fasi. Ni tulikimbilia hapa kwa masomo juu tupate kisi ya kuikala na batoto, kameme tuko tu hivi hivi bila sekirite yoyote. Dawa, nini, sabuni, nini, tusa, yani batoto kwanza bamwa banapanga kwa hospitali. Tuko na batoto tatu deja bako hospitalize hivi. Na unaweza kutuambia mlitoka nyumbani namna gani kwa kufika hapa siku hiyo? Tulitoka nyumbani hapa juzi juzi, maji yalianza mchana kwanza ya siku ya juzi yake. Si tulikwepa mumai ya mchana, mai inatomboka mchana na hakuna mvula. Mpaka nyumba zinabomoka tukaanza toa vitu na njoo kukimbia kwa masomo. Hii ya usiku ya jana njoo ilikuwa afere manyumba yote kupasuka pasuka sasa. Hivi tunakutana hapa kusantre juu ya problemi ya mafuriko. Eneo yenu kuna watu wamefariki dunia? Mbo mwene yote hakuna watu walifariki, lakini watu walipoteza poteza. Yani vitu vyote vya nyumbani vimepotea na kuteremka na mvua. Vimepoteza kabisa, mavitanda kupasuka pasuka, masahani njoo tusiseme. Maisha hapa mnaishi namna gani? Sababu labda hiyo ndio ungepata nafasi ya kutuelezea zaidi. Maisha ya hapa mzee iko dire, ni jibrievu article 15. Kama ujidebrie hakuna mwae. Yani sovetaji kama ulitoka kunyumba bila shoze na njoo unaishi tu unajikalme. Mnalala namna gani? Tunalala tunabanana na watoto, wa mama, wa tate, watu wote tuko fasi mwa familia. Yaani nyumba mwa hata watu 12 tunabanana banana pale.
Kama wakuu viongozi wangewahitajia kwamba mtoke sehemu hizi ambazo nyumba zenu zimebomoka na vitu vikaenda, wawahamishe sehemu nyingine, nyinyi mnaweza kukubali? Ah, tuko tayari kabisa, tunaitika ile msaada. Serikali kwanza ndio tunalilia iangalie kisi ya kufanya, juu njoo baba yetu. Serikali njoo kila kitu. Sasa ikituachilia basi sisi tunafariki. Na hapa mnafikiri mnaweza kukaa hapa mpaka lini, sababu ni shule? Hatuna uhakika juu hatuna, yani hatuna hata promise ya kusema tutatoka siku gani. Yani hivi wanatuacha tu hivi hivi na tunaikala tu hivi hivi. Magonjwa yanaanza frape watoto, bamoa balishaenda kwa hospitali. Sasa vile wangu iko deja kwa hospitali ya kule ku kliniki ya Croix Rouge njoko anapanga. Bali mbeba jana magharibi, malaria mtoto kutapika bila homa. Hatujui ni nini, kama ni malaria gani ile hatujui tuende. Maji ya uchafu tu ile. Hapa mnapata nafasi pia ya kujikinga na magonjwa ya corona? Hakuna, hakuna vitisho ya kutukinga sisi hapa. Tuko tu hivi hivi. Antuka hakuna vya kutukinga, tuko tu hivi hivi. Tuko tunawaza hiyo problemi ya magonjwa hasa. Njoo dossier hiyo. Ungeomba nini basi kuhusu hiyo problemi ya magonjwa? Kuhusu hiyo yote shida zetu tunaona hapa kuhusu magonjwa, tungeomba serikali njoo awe wa kwanza kabisa kutukimbilia. Bila serikali hakuna kimbilio ingine. Na Mungu tu. Tunakushukuru. Nafika hapa juu ya mafuriko ya maji. Mafuriko ya maji inakuwa mara pili, inakuwa mara tatu hii. Maji kwanza ilikuwa limoya ikatubomolea nyumba. Tukakimbia tena kwa mafuriko sawa hii. Tunafanya nguvu zote tunaanza kujenga tena. Tulikuwa tunaisha jaza tena manyumba. Mafuriko tena hii inakuwa kutusambaraza tena hapa. Hivi naisha kuwa hapa. Sio kama naisha hii. Na vyombo na vitanda na nini, vitu vyote vinaenda na maji. Anja tutaishi hivi banduku. Na hapa mlifika namna gani? Mlitoka usiku au mchana? Tulitoka usiku. Tulitoka kwanza mchana kwanza, tukazania kama tutarudia asubuhi. Tena kakuya usiku ya mingi kushindia ile ya mchana. Kwa sasa utaomba wakubwa wawasaidie nini? Wakubwa batusaidie kama batatujengea zingine manyumba, kama batatupatia wapi? Lakini tungani na maparseli zingali iko. Parseli ziko na unasema kwamba ziko ndani ya maji? Ndani ya maji, tutafanya kama takuwa tunajengea hivyo hivyo. Unaweza kuhitaji kwamba wajengee kuliko kuwahamisha? Matatuhamishia wapi baba? Sawa mie mzee na zekea hapa, ndaenda wapi? Na zekea hapa, siyo kwenye mba naweza nihamishi. Sawa huko Masange sijua hako. Sawa huko viko wanasema kama wapi? Sina mashamba, sema ndaenda jenga ufasi mwa kushamba yangu. Ndiyo, hapa tumekutana pia na mama mchungaji wa kanisa hili la Washika Sabato. Kana kwamba yeye ndiye amewapokea watu wengi waliokimbia mafuriko na wanapatikana hapa. Mama, jina lako nani? Naitwa Sifa Bashwira. Bi Sifa, ulipokea wa watu hapa namna gani? Sababu kweli ni msongamano mkubwa. Walikuja, tukawapokea, tukaona tuwafungulie masomo, lakini wanateseka kwa sababu hawana kitu chochote. Walikuwa wanakimbia ile jeudi na vendredi usiku bukuche samedi. Walikuwa wengi na wengine walikuwa wanalala nje, antukaba wanateseka sana. Je, hao wote umepokea hapa ni wa kanisa lako tu? Hapana. Ni watu tu population tulikimbilia hapa tukawafungulia masomo wakaingia. Lakini wanasema le 5 janvier watafungula masomo. Hatujue kama vitakuwa lini ile siku. Na upande wako wewe unaweza kufikiri hawa watu washikwe namna gani? Iwasaidiwe na leta. Baba tafutie fasi kwa sababu wengi mai inaingia nyumbani bila tai ya mlongwe, ingine chemchemu inatokea chini inabasumbua sana, wengine bangali wanakimbia tu. Leta inapashwa batafutia fasi kwenye makao, kwenye wanaweza wapatia mafasi na nye muikale hapa nye bakimbizi. Lakini hatujue kama saa batafungula masomo tutabakimbizia wapi na siye. Unafikiri wakibaki hapa kwa muda mrefu na shule naanza, itakuwa kikwazo kwa walimu na viongozi wa shule na nyinyi pia watu wa kanisa? Ndiyo, itakuwa kikwazo sana kwa sababu hata na kanisa balikatala maraiba hawawezi wafungulia kanisa. Na sasa itakuwaje na inabidi kusaidia mwenye kuzulumiwa na mwenye kuonewa? Nileta njoo napashwa basaidia juu mwanadamu sisi hatuwezi weza basaidia kwa sababu na mimi sina nafasi kwenye nitabapeleka. Lakini leta njoo napashwa bashughulikia ibatafutie fasi ya kuikala. Ile njoo msaada mkubwa kwanza bange watafutia, ile njoo msaada yenyewe wanahitaji. Asante. Huyu alikuwa ni mama mchungaji wa kanisa la Washika Sabato ya Uvira, ambako baadhi ya wengi kama waasirika wa mvua ya hivi tu juzi tarehe 17 mwezi wa 12 wamekimbilia.
Naam, kutokana na mvua iliyonyeshea mji wa Uvira tarehe 17 Desemba mwaka wa 2022, baadhi ya wakongomani wengi wakaaji wa maeneo ya kata ya Kavimvira, kata ya Kasenga, kata ya Rombe ya Kwanza, kata ya Kakombe wameathirika na mvua. Mvua imewapiga baadhi ya wengi, nyumba zao zimebomoka. Na hapa tunapatikana Kavimvira ambapo tunakutana watu hawa, ni kana kwamba nao pia waliathirika na mvua hiyo. Jambo bwana. Jambo sana bwana Mtanga. Unaweza kujitambulisha? Ndiyo, kwa majina mimi naitwa Bambise Bukeni Thomas, napatikana katika mji wa Kavimvira katika kijiji kia Sinai Mwenga Rombo. Leo tumekukutana hapa ni wapi? Hapa ni maeneo ya Aveni Mwenga mukartia ya Kavimvira Rombo. Na hapa tunapatikana kwenye kanisa la kijiji la Sinai Kavimvira. Naam, unaweza kutueleza mlifika hapa namna gani? Kufika kwetu hapa tulifika kutokana na mto Kavimvira. Kwa siku hizi unaona majanga ya mto Kavimvira ameyala na kubomoa manyumba mengi sana hapa katika mji wetu wa Kavimvira, Kasenga, Muramvya na Mwenga pia. Ikatubidi wakati nyumba zilipoenda, ikatubidi tuhame, tutafute mahali pa kukimbilia. Kanisa kama vile kanisa ikatupokea, na kwa saa hii tunapatikana katika kanisa la Kavimvira. Unaweza kutueleza kwa mafupi mvua yenyewe imeanza namna gani na kufikia kuwafukuza maeneo mliokuwa mnakaa? Kwa kuanza kwa mvua, mvua imekuwa imeanza siku mingi. Imeanza tangia mwaka jana mwezi wa 4 ndipo mvua ilipoanza. Hadi leo mvua inaendelea na kunyesha na kutatiza wakaaji ambao wanayopatikana katika maeneo ya Mwenga, Kasenga na Muramvya pia. Ni kwamba mito imejaa vipi? Mito imejaa kupita kiasi. Kwa maana hizo wakati wa mbele tulikuwa tukiona mito kijaa, inajaa kawaida, inapita katika njia yao. Lakini sasa kwa leo imejaa na kuleta mchanga mwingi, na mchanga imefunika njia ya mtoni, na mtoni kabidi ivimbe imwangikie katika nyumba za wakaaji. Na ndiyo maana wakaaji wengi wamekimbia na kukosa mahali pa kuikaa. Namba watazamaji, bado tungali hapa kwenye site ya makimbilio kwenye kanisa la Sepake Kavimvira, ambapo baadhi ya wengi wamekimbia na kukamata hifadhi kama jinsi unaona akina mama. Ujambo? Jambo baba, jambo. Unaitwa nani? Neema Aziz. Sasa nyumba yako imekuaje ili kwamba upate nafasi ya kuacha nyumba na kuja kukimbilia ndani ya kanisa? Ilianguka na maji. Maji ikabomoa, tukakimbia mkanisa. Kwenye eneo lenu hili hakuna mtu aliyefariki na vitu vingine kuharibika? Ah, gasa kwa kumie kwangu hakuna mwenye alikufa na vitu vingine vilionda, lakini vya kidogo sana. Yaani vitu gani ambavyo wewe umeharibikiwa navyo, vitu vya nyumbani ambavyo kwa sasa huko na vilia labda ungepata vipatikane tena? Mavido, matela, masahani, mabase. Mvua yenyewe kwako ilianza kupiga tangu saa ngapi na mlikimbia ilikuwa muda gani? Ilikuwa muda wa saa 9 mpaka saa 10 iko na inanyesha tu. Maji kaya ya mingi tukakimbilia mkanisa. Naam, watazamaji, bado tungali na watu ambao wameathirika na mvua hapa mjini Uvira kutoka eneo hili la Kavimvira Rompwe, na mto ni Kavimvira. Mama, jambo. Jambo sana. Unaweza kujitambulisha? Ndio, mimi ni Mapendo. Naitwa Mapendo Kanyetembo. Naam, na wewe tuambie inakuaje uwe kupatikana hapa? Ni hiyo mafuriko tu ya maji. Mvua ilianza nyesha, maji kakuya ya mingi sana, ikaingia mu manyumba. Na njoo hapo ikatubidi tutoke tu. Njoo hakuna namna nyingine ya kufanya. Tukashukuru tu Mungu kisi tulilopola watoto na kutoka na kufika hapa. Yaani kwa eneo hili lenu hakuna mtu aliyefariki dunia? Hakuna. Sasa utuambie unafikiri nini sababu mvua imenyesha na sasa mmeacha nyumba zimebomoka, mnakimbia ndani ya kanisa. Unafikiri nini kwa sasa? Basi tulisha subiri hapa kusema kama tunaweza kupata basi hata msaada, lakini hakuna msaada. Na tunasubiri tu hapa, hatujui. Maanake kama tungelipata msaada tusaidie, ingelikuwa mzuri sana. Msaada kama nini ambacho mnaweza kuhitaji kwa sasa cha dharura?
kia muhimu kitu tulikuwa tunaona lakini zaidi kama wangetusaidia jua kututengenezea mai patutengenezee mai tuangalie kama mtoni kabisa haitakuwa inatuuzi sana juu ya kutubomolea manyumba yani kuchimba mtu eh. Sasa wakati huu pia waku viongozi wa karibu wa hapa mnaishi nao namna gani labda hawajaja kuambia kwamba mtoke kwa makanisa kutokana pia na ugonjwa wa virusi vya corona msikae fasi moja waku viongozi wanawaambia nini hawatuambia kitu tunaikala hapa hawatuambia kitu Na unafikiri hapa mnaweza kuikaa kwa muda gani? Hapa. Wapi hapa hakuna gisi tutaweza kuikala. Tutaikala makanisa na makanisa njoo kingaliki naingia. Makanisa iko naingia. Hakuna gisi hivi ni kutosha vitu kwanza nje wanaingia wakitoka tena njoo mnaingiza vitu. Ni maji imewasiri vipi? Maki nyumba zote zilibomoka hivi tuko hapa kwa kanisa si vote. Na wakati nyumba imebomoka mmetoka ndani ya nyumba namna gani? Tulitoka vitu vyote vilienda lakini tulitoka salama. Kuko jirani yetu tu mmoja njo mwenye mtoto wake alienda na mai tu na mpaka hivyo kuonekana tena. Na mwe vitu vyote vimeenda. Vitu vyote vilienda hivi tuko tunalala humu mkanisa hapa mkitera mjo watupatia fasi kwa tuko tunalala. Na unafikiri nini serikali watende nini? Watusaidie tu watupatie makao kwa kukikala. Juu hivi mai, hivi tuko tunachunga tena mwezi wa 4 hivi. Atujusi wote mara na nyumba ziliwakia, hakuna itawakia hivi mwai mwezi wa 4. Batu wote maki hivi tunaanza tanya tutaenda wapi, wangi tusaidia na kututaikala. Hapa maisha mnaishi namna gani? Aha, maisha ni hayo hayo mabaya tu maki kula ni tatizo, kulala kwanza kwa peke tatizo. Yo atujui tufanze hayo. Na ungeomba nini basi? Batu saidie tu kututaikala. Kama na hiyo chakula itawezekana tupatie tukule na tuvale mzuri na tulali fasi ya mzuri ndio tunakuwa tunaomba. Naam watazamaji bado tungali na ndugu mwingine hapa jambo. Jambo. Unaitwa nani? Ezekia. Bwana Ezekia uko hapa wewe kama mwanaume umefika hapa vipi? Mimi nifika hapa maji tulibeba na vyombo vyote vikaenda kweli. Hapa tuko hapa kanisa. Tunateseka sana kula chakula. Mungu nani atusaidie na niyo saidie tujengee maji mtoni. Ndio natusumbua sana. Tunaomba nani atujengee mtoni serikali. Tunaona kwamba labda kazi za kujenga mtoni zinaweza kuwepo lakini kama serikali ingewaambia nyinyi wanaume wenye viwanja na nyumba zilizobomoka wawahamishe na kuwapeleka sehemu nyingine kwako jambo hilo unaweza kulikubali au kulikataa? Mie wanasema pako kiwanja fasi ya mzuri tusaidie. Tutakubali, atujengee, hatuwezi kata kutunani, tutoka. Tutatoka, wana tupata fasi ya mzuri, serikali kupata fasi ya mzuri. Tutaende kaa, juu maji na tusumbo. Na maji imeanza kuwasumbua tangu wakati gani? Tangu kwa mamidia, usiku njole anza kusumbua maji. Na mulitoka nyumbani vipi? Tulitoka nyumbani mai na nyumba yote vyombo tukakia hapo kanisa. Mlikutaniwa nje au labda maji mmejikuta maji imewakuta vitandani? Maji kutana tusho kitandani na tukatoka tu tukarudia paka kwa kanisa. Hatuna vitu hatu tunaikaa mu kanisa hakuna vitakula hakuna utafanya nini. Serikali afanye nguvu ya tusaidia tutakula hapo kanisa. Na wakuu viongozi hapa unawaambia nini sababu wakati fulani labda wangehitaji nao kwa hali yao waweze kuwasaidia? Serikali angalie utusaidia sisi tuko hapa kuzania. Atatusaidie. Atupatie hata hiyo nani tuuze hiyo matela zilienda manini. Ma vingine masahani vitu vyote vimeenda. Jinsi mmeona kile ambacho kimetendeka kwa mji wa Uvira baada ya kusikiliza pia wale wahanga ambao wamepigwa na mafuriko ya maji kwa mito ambayo imetomboka kwa mji wa Uvira tunakuwa pamoja nanyi na ni hapo kabisa tumewekea nukta. Tulipata kusikiliza wale watu wa Kavimvira pia tumewasikiliza watu wa Kasenga. Jina langu ni Mazambi Mpengwa Kulitete na bila shaka tutakuwa pamoja nanyi kwa makala nyingine na muda mwingine kwa irini.